Viongozi mbalimbali waliombatana naye Rais William Ruto wamesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inalenga kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, huku wakitoa wito kwa upande wa upinzani kuzingatia katiba na hata demokrasia. Viongozi hao wameitaka Azimio kuipa serikali nafasi ya kutekeleza ajenda zake. Viongozi hao vilevile wamekariri kuwa katu hawatashawishika kuridhiana na upinzani kiwango cha kuwepo kwa salamu za maridhiano. Hii ni kati ya viongozi Rais William Ruto naye Raila Odinga. Tuko na imani na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunakubaliana hivyo. Yeye na Rigathi ndio wameshika bendera ya mbele, na sisi tunasema kwamba katika serikali hii tunataka tuwaunge mkono, kwa sababu wale jamaa waliwacha shimo ya ajabu. Waliharibu sana mambo katika taifa letu. Hata yale rais anashikilia kwa roho ni ajabu. Akisema afungue roho, mutashangaa wale jamaa walifanya mambo gani. Kwa hivyo juhudi letu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote waje pamoja, na tutambue kwamba demokrasia ambayo tulipitia mwaka jana, kwa sababu leo ni August tarehe 5, tunakamilisha mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi. Sisi tunashangaa wale watu baada ya mwaka moja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto. Ni watu wa ajabu hawa. Ni lazima tuheshimu demokrasia na tusonge mbele, na mimi na imani tukishikana, uchumi wa Kenya utabadilika, na Kenya hii vile ametuongoza, hata ile heshima ambayo imepatikana kwa taifa la Kenya ulimwenguni, yeye sasa ni kama champion wa mambo ya climate change katika bara la Afrika na ulimwengu. Sisi kama Wakenya tuko na heshima, na hiyo heshima ilitokana kwenu wakati mliamua mtu kwa mtu, mundo kwa mundo, mkaamua ni William